This is Germany. Adjudicators, carburetors. Two carburetors, the adjudicators. But do I care? Do you care? Parents. Talents. Teachers, parents. Teachers. Are the cheaters. Teachers. In front of you is Nusu High School. Ready to present you a choral verse entitled Ni Machungwa Ama Ni Ndizi. Welcome. Sasa, mimi ndio nianza. Mgeni. Sasa wewe ni nini? Mimi ndio nianza. Unaanza kama nani wewe? Nilisema mimi ndio nianza. Utatuma tunyang'anye. Utaanza wewe ndio mzee kuniliko. Mimi nilizaliwa mbele yako. Sasa unasema ulizaliwa mbele yangu. Mimi nilienda detention mbele yako. Hapana, mimi nilikuwa president hata mbele yako. Sasa unasema nini? Mimi nilienda kusoma Germany mbele yako. I flew abroad mbele yako. So mbele yako. Basi wacha porojo, anza. Mgeni siku ya kwanza akasema kibaki tosha. Lakini nikampiga bafu. Is that what you got? Nothing. Mgeni siku ya pili hata kabla hajaingia ndani ya nyumba akaanza kuitisha sijui mkate nusu, sijui nusu carpet. Dude, up your game. Game yangu iko down. Game yangu iko juu sana. Mgeni siku ya tatu akaanza kuregarega ndani ya nyumba akipata viti huku akiropokwa vitendawili. Sasa hiyo ni nyefunyefu. Na kupiga nyefunyefu kwa chura haikosi ifanyishi ng'ombe kukosa kuni na maji. Mgeni siku ya tatu, siku ya nne, sorry, akatoka kwa nyumba akaenda Kware. Akajifanya yeye ndio anajua kusakata goma, ati yeye ndio Michael Jackson. Lakini mjomba akatokerezea na kiboko. Kwa tatu za nyumba akaanza kufanya hivi. Wewe sema kibaki, hiyo ni mchongo ano. Hatukusema mchongo ano kwa coronavirus. Sasa kama hiyo basi wewe anza. Mgeni siku ya kwanza. Mgeni siku ya kwanza akazima stima ikiwa KICC. Kwanza stima form 16 kalisapea. Yeah. It's okay. Mgeni siku ya pili. Mgeni siku ya pili akaenda kwa TV station akisema I have only one dear wife. Kumbe huko kanokani. Huko kanokando ila wengine pembeni. Bure kabisa. Mgeni siku ya tatu. Mgeni siku ya tatu akawaita yule dereva akamwambia unaenda wapi? Wewe ni kumbavu, mavu ya kuku tu. Ukaanza kuita yule bure kabisa. Kwani huyo mgeni ni mimi? Anafanana na mimi. Wewe hatuku kuja hapa mchongwano. Sio mchongwana. Nilikwambia ulianza, lakini kwanza sasa mambo ni moto sana. Sasa wewe hata hakuna kitu unajua wewe. Utatoka uache mimi nikifanya peke yangu. Hauza mafanya peke yako. Mimi nitafanya peke yangu. Siwezi fanya na wewe tena. Mimi ndio nitafanya peke yako. Hapana, wewe toka. Wewe toka uniache nifanye. Thank you.
vengine ni uongo. So and now what is it? Where what is what? Yes. You should use your medulla oblongata. You should use your medulla oblongata to circumnavigate the direction of the property. Okay. Where medulla? Your medulla. Wanauza na wholesale pale. Okay. And this is what we call what? What do we call? Hiyo sala inaitwa operation. Wewe umezoea ofisi. Zizi, ndio tunakuja kwa grass. Nimejaribu kulitaya, hata ikujifuta. Okay. And now which one is using power bank and which one is using geothermal energy? Or which is the channel for the distribution? Distribution ya kwani kwani wewe ni hoka? Hii ni distribution ya wapi ni stima? And can I ask which one, which meter did you use last time when you were doing this? Meter? Dio. 50 meters hivi. 50 meters kwenda hivi. 100 meters. And how do you get the statistical data of the people who are paid electricity? Achana na data. Wewe kika kakutoka kajira. Lini ni umetoka hivi. How do you confirm? Nini? Umutu anajua na mnakani. Which one has not paid? Guza uta confirm. Utajua. Let me confirm. Which one? Akini. Why? Is it electric shock? Uyo amelipa. Sawa. Okay. You make it up also. Which one has not paid? Wacha kuna kajirisha tuko lako pale. Tunajuaga wale wamelipa tunawaitia hapo. Wacha, wacha nitakukonfirmia sasa. Do you want to confirm? Yeah. At which house? Yeah. Which house has not paid? Wamo, wambele. Nani ajalipa stima huku? Udo, nani ajalipa stima? And Wanjala, which one, which meter did you use last time? You use this one. Yeah. Yeah. Which one? Wewe. Nani ajaribu stima? Sasa zote. Nagaja ban. So that is. They will come out. Ukikata stima, watatoka kukuja kutuambia ni nani ajaribu na nani amelipa. So this one has been done off now. So can you explain to me under which form did you use to distribute the electricity of this B44? Oh, hata kunibeba uji. Unajua kuna kipi nasemago wa? Gie getigawa na egi yago odekile uki. Washa ujiga. Saa, hii ni stima. Saa, yes. Unajua zori nakara mnagani. What are you saying? But I want to rectify. What should I do so that I cannot be shocked? Guza. Wata ujiga yo. I already have done it. Let me see. Umeguza. Hey! Iko. Iko na stima. Yes. Hapo na umetezi vizuri. That is step one. Nilisikia kitu ikine. Yes. Niletee two. Which stool are you talking about? So I bring the stool. Okay. I did not get the stool, so I just decide you can use whichever way. You should be like stool. You should be stool because you are castle laborers. You should be stool. No, I stool down. Yes. Students. So can you hold me because I want to rectify. So which one do I use? Which one? No. That is not generator. No. That is electricity. No. If this is the truth, then let me go back to the office. For what for? Come back here. No. Shock yourself again. No. The biggest you want no. Is we have it. We meet at the office. It is that for? We meet at the office. Because wait, the car is sorry, kamekata kas. Totaludi uko umekata. Mimi sindakuwa mkubwa jana. Wewe ndio mkubwa wewe kwa nini mimi ni jai na pika hapa? Wacha ujiga. Kata zote. Kuzo wanyama. Hii yako ni doping. Hii ni doping. Ume dope.
Who is he doping? Yeah. No, imagine umeshua. Ano lolo lenda 2 kilometers. Oh, ile watoto. Eh, hii ni shalo endia marathon. Hey. Imagine umeshtua mnyama hivi na paga apotee. Yeah. Unazoea kufukuzwa wanyama kama hao. Lakini uko na t-shirt tunaona kweli umekibia. T-shirt hata mtu ana t-shirt sinioni. T-shirt. Wewe ulikuwa unakibilia nini? Ni ya mwele wangu. Unajua nyinyi mimi ni msee unique. Eh? Nyinyi mlikuwa mnakimbilia nini? Kusaidia mama. Kusaidia mama. Mimi nataka nilikuwa kibia on behalf of watu hawa. Wenye hawana wako na utambi. Beyond tumbo. Unataka? Oh. Eh, so unataka zangu ni 6 pack. Eh, yako ni 3 pack. Eh. Hii ni pack. Hii ni moja. Hii ni moja. Ile tu take away. Hii ni cubicle. Ni cubicle tu. Ni hata hata nika bed sita wewe hata nika cubicle. Hapo unaniambia vizuri lakini ni kweli. Mimi hata kile ili nifurahisha hizo vitu zote. Ni ile president alipea nani? First lady hug. Hug. Unajua niliona amempokea tu shame. Hug. Hug. First lady hata karilax. Patrede hata masukuru alikuwa nayo ikaisha. Ikaisha dia ende. Ayeza ni romantic. Mimi kama actually Afrika mzima sidhani kuna president anaweza ona wetu. Pregile kama Mugabe. Mugabe, sasa Mugabe. Imagine bibi yake ndiye amekuja kuagiwa na Mugabe. Bibi anakuja amechoka, anakuja kuaga yeye mwenyewe na jiagi. Anatafuta Mugabe, Mugabe ya. Uwe Mugabe ameaguka. Zaka zile sangu hagi ground. Ground. Nizile chini ya maji. Atana, atana, atana. Imagine Museveni. Anapajia bibi yake. Jonathan, I want to hug you. I want to hug you. But don't even use the Maradonas. They are stealing our cows. Bibi ya zi romantic. Iyo zi romantic. Iyo ata Museveni. Bibi ya Museveni anarudi another kilometer. Anarudi marazo digine tuwa lapotea. Lakini dongo wacha ni kuambia. Unishiki bio higine. Unajua, kwa kila kitu lazima kukue na mshidi na mshido. Yani mshide. Ni mshide ama ni mshido? Mshide. Mshide. Sasa hii ni mimi mshidi. Hii siya sinini wa mwisho. Lakini umeshikilia tu na pale nyuma. Kama tu KCS, unajua KCS. Kuna ya number one. Na kuna yule wa mwisho. Na kuna wale wanakuwaga na Max. Bale ya wana Max. Katikati. Kwanza saa, hata ana nikuambie. Unajua Kenobia. Kenobia. Resort zikasemekana zimetokea. Kinodi asiye akachukua simu. Mama yake kwanza haikuwa na credit, akaweka credit. Akatuma text, akatumiwa resort. Alitumiwa blank. Alitumiwa paka wale wanangoja resort. Anangoja resort. Hata ana Kinodi. Si unajua Jemo? Jemo mpaka anasoma mpaka wale na wale watoto walikuwa class 1 akiwa class 8. Mwenye anafanya hii KCS ya nini? Ule brother yake ni mwizi. Huyo. Huyo sasa. Huyo mtu ni mzee. Alitext paka watumia brother text. Unajua rudishiwa aje? LOL. Are you even human? Lakini hata badali mzee. Hata badali mzee. Kuna wengine watoto wako na shida. Unajua kale Kaian. Kale kabebe pe. Bebe kanakaa kabebe toto. Akatua. Unajua hapo kalituma na tikapata resources za KCS. Bila nikatoto kalipata za KCP. Kale kakoi. Alikuwa anakojea resources za biology. Anapata za GSR. Wow. Sasa kanaenda shule ama Edi. Akaenda KCP ndio nampeleka wapi? Eh mzee. Mimi hata hiyo mimi nataka kwenda nipatiwe hazi nyumbani na bibi yangu. Wewe kaa. Mimi baadaye ngojeni siwafichi. Mimi siwezi kuwa naambia bibi yangu akuje hapa anipe hazi. Anakataa. Mimi ni mwanaume. Nitamtandika. Wewe sasa. Oh. Utamfanyia nini? Nakwambia nitamtandika. Si? Sitatandika bibi yako. Namtandika leo. Wako. Wa Wako hapo. Ni huyo mtandikie hapo. Nasema nini wewe? Guys, si nini ndio? Nilikuwa nasema nitakutandikia kitanda. Nafikiria na chukua na kuja kuja kibia. Nisaidieni. Ah, nani huyo? Ni huyo. Ni dongo wa yule. Mwanamke ananikanyaga mjio. Ni wa kijiji. Hai, hizi kijiji. Hii ni ubaya kwa MCA. Jamini, we'll be right back, so you better don't touch the die. Welcome back. Uh-huh. Yes, brother. Ulisema hautawahi lipa nyumba yangu. No, hapana usiozmuke, eh? Kama umeshindwa kulipa na nyumba ya mabati, utalipa ya nyasi? No, don't talk to me. Wacha kuniangalia na sura ya huruma. Huruma waachia Kariobangi. I've only given you today. If you cannot pay, kama umeona utalipa. Hama, kuhama is free. Hama. Hama, simple. Hama. Kisa hivu nitaona mpaka lini? Wee. Sort your own issue.
Lipa nyumba, eh? Sort your own issue, please. Sort your own issue. Kuja hapa bila pesa kidogo. Vari yako ndugu nzuri sana. Kwa majina ni wapi? Kidogo cha Malivandu, lakini nimekuja Nairobi kutembelea tatangu 46 Kawangware. Unajua unijui pia mimi sikujui, sio ni kweli? Lakini wanaume nikusaidiana. Sasa leo nikakuja town kutembea kuona Nairobi, hizi nyumba kubwa kubwa za ghorofa na magari. Sasa si ikafika ile kitaa ya injari, nilikuwa tu na 350, nikaingia pale hivyo jini kwa kaunta. Unajua mtu uchikwara kuna mahali anachofikia, si ni kweli? Nikaitisha ukali na matonde na nikaongeza chapo mbili akachai, alafu nikaitisha risota wa matiaba. Mi nikapakisha tu shilingi 10. Mi nilikuwa nataka tu nifanye pepa moja tu. Unajua wanaume ni kuzikizana na kusaidiana, nisaidie tu pepa tu moja, saidia tu 50. Hapana, 60. Sikizizi nipande matatu niende nifike Kawangware. Kwa nini mnakadirika ndio? Nini ndio kupata? Ndio. Wazi wa Kenya malipote mko kama kawa kama dawa. Jina langu naitwa Willy M Tumba na hii ni Mpeso East Africa, nakwambia West Africa, East Africa Mashariki kwa tunakwambia nyimbo ambazo zimenoga, nakwambia nyimbo ambazo zimekuwa kila mahali, na kueleza na wasanii ambao wamebombea katika hii fani ya muziki, na kueleza tuko nao siku ya leo, na kama kawa kama dawa tuko naye DJ wetu, DJ Mambo Vibe, DJ Baba Yao, DJ Flash, na kueleza kwa pale ndani ya nyumba nafanyia mizuka 1, 2, 3, yani 1 and 2. Na kama kawa juzi tulikuwa tu kule Kampala, leo tuko ndani ya Nairobi, na kwambia nyuma yangu kama unavyoona tuko kwenye hoteli moja fahari, nikwambia tukienda kuanza muziki wetu wa siku ya leo, na kwambia nakucheza muziki mmoja ambao umenoga, muziki ambao ulifanyangwa na vijana wawili. Vijana mmoja kwanza alikuwa na kijana ambaye hana mifupa, na kueleza anaitangwa Michael Jackson, na kueleza kufanya muziki mmoja kule East Africa, kule Tanzania, kule chini, kule Dodoma kule, alafu akashikania na msichana mmoja wa huko Kenya anaitangwa Queen Jane, na kwambia kalifanyia kolabo moja wazimu sana. DJ Flash, sio kama uko na yule wimbo la muziki kama hiyo niko nayo, nicheze sana, watu wanaipenda kwenye club. Wote niweke muziki wenyewe kwa alafu kisha. Alafu watu wote wanapenda sana muziki kama hiyo. Na tena imejulikana sana Afrika na kule kwingine pia. Na muziki kama hiyo iko na sauti kama hii. Hii inakuja sasa. Haya. Imewatilia sasa. Haya basi, kama dawa hii na kumbe malipoti huko, sio kabaniko, usijue kutoka mahali upo, kwa sababu usijue katili ya remote, kwa sababu television yako yetu yako, sisi wenyu nyinyi wetu, lakini hatubanduki, tupo pale. Naenda kupatia muziki ambao umenoga kabisa na wasanii bomba kabisa hapa katika Mpeso East Africa. Jina langu ni Mzee Mzito, mzazi mwenyewe Willy M Tumba.
tuko ndani ya nyumba tunakuletea kamera yenyewe na kwambia nyinguo ni fresh kabisa unavyoniona mtumba kuruka bei kutoka chini hadi juu na kwambia DJ Flash ukimwangalia kutoka juu hadi chini na kwambia amekudungia ile kisawa kimwanaume kijumbe kabisa kindugu mwenyewe na kwaleza alafu wimbo mwenyewe wimbo wa pili na kuanza kucheza wakati huu ni wimbo ambao umenoka kabisa ni wimbo ambao ulitokea kutoka mbali kabisa 1971 na kueleza wimbo uliachiliwa wakati na vijana watatu walikuwa wanajitanga Pionet na kwambia wimbo wenyewe ito weka weka walifanyanga collab na kuemlea na Papa Wemba wimbo wenyewe umenoga wimbo katika BPM ya juu DJ Flash wimbo ule mzee lakini bado una bomba hadi wale wautambua BPM yake inajulikana sana kwa sababu watu wanaipenda kwenye club ikichaza warembo na ruka ruka juu sasa ni wacha nikuweke kibao wenyewe ndio wacha kibao wenyewe ndio hicho basi wazi wazi kabisa basi tuko fresh kabisa karibu katika Mteso East Africa hii ni ile segment ya mwisho na kwambia segment ambayo tunakuanga na wasanii lakini leo wasanii wote wameamua kwamba leo watakuja katika show yetu ya leo lakini this is bado tuko fresh bana tuna maneno watoka sasa kuja katika show yetu basi msanii wetu ameshikana katika trafiki jamu kule hivyo jogo road lakini bado yuaja basi yafika hapa Bombea kabisa lakini for the time being watu sisi wenyewe tujiinterview mimi mwenyewe nitawili ya mtumba nilianza hiki kitu kutoka kitambo nikiwa mtoto bana na nimefika mali nimefika wewe DJ Flash wewe ulianza wapi wewe mimi muziki hii nilianza wakati nilikuwa ndani ya tumbo ya mama yangu ndio hiyo sasa disco ilikuwa inacheza mimi naruka na gonga tumbo ni kama nataka kutoka ngumu kama mama anasema huyu basi atakuwa DJ na mwanamuziki naona tuna pesa basi tunaendelea kupesa kabisa mimi mwenyewe nilianza hii fani ya presenting mbele ya TV na kwa radio kabla wakati babangu alifikiria nitazaliwa uona back then ilikuwa 1907 mimi mzee bwana kwa mimi ni jiwe la maji na kueleza lakini kisa wa chabuli nitawaacha na DJ Flash Flash akiwafanyia mambo yake basi mimi mwenyewe kutoka hapa mimi mwili mtumba nilikuwa hapa nimemaliza kazi yangu basi na ngoja mshahara kutoka kwa mdosi na nimetoka hapa basi kuonane Willy M mtumba baadaye mzee